Karibu mkulima wa kahawa. Mimi naitwa Bernard Dongo kutoka kampuni ya Fadhili Afrika, na sisi ni wataalamu katika hali ya kupima mchanga na kujua ni mbolea gani mkulima anafaa kutumia. Kuna sababu kadhaa zenye huwa zinafanya tupime mchanga, na ya kwanza ni sababu tunataka kuongezea mazao. Leo hii tuko kwa mkulima wa kahawa, na ukiangalia kahawa yake kwa kila branch imezaa kutoka juu mpaka chini. Na hii ni kitu moja inakuambia kuwa huyu mkulima ametilia maanani hali yake ya ukulima. Pia ukiangalia kahawa yake, majani yake ni majani mrefu na ni majani kubwa. Ukiangalia kama hii ambayo tumechuna ina urefu mkubwa kabisa, na hii ndio ile tunasemanga ndio factory ya mti wa kahawa, ili iweze kutengeneza chakula ambayo itaweza kuliwa na mti, na pia kuendelea kukuza mbegu zake zikue kubwa na za quality ya juu. Pia kitu kingine ambayo huwa tunaangalia wakati tunapima mchanga, tunaangalia hali yake ya acid. Sababu acid ndio huwa inazuia sana mumea kuweza kuchukua chakula kutoka kwa mchanga. So na tunaweza kupatia mkulima mawaidha ili aweze kupigana na hii hali ya acid na aweze kuirudisha mahali yake. Kitu kingine tunaangalia ni hali ya mbolea yenye iko kwa mchanga. Kumbuka wakulima wengi tunachukua mbolea kutoka kwa zizi ya ng'ombe tunapeleka kwa kahawa, lakini ile kitu inafaa kuwa tunafaa kuiachilia kwanza decompose kabisa, ili tukipeleka kwa mchanga ama kwa shaba iwe itaweza kuachilia zile madini zenye zinahitajika. Kitu kingine tunaangalia ni ile hali ama level yake ya nitrogen, potassium na phosphorus, ili tujue kama inaweza kufikia ile kiwango ambayo hii mumea inahitaji ili iweze kutupatia mazao. Kitu ya mwisho ambayo tunaangalia na ni ya muhimu pia sana, tunaweza kuwa na hizi mbolea tunaweka ama fertilizers zenye tunanunua, lakini zinakuja na zinakwama chini ya mchanga, sababu ile condition iko kwa mchanga yake, mmea haiwezi chukua hizo. So tunapima ili kuhakikisha kuwa mkulima ile mbolea anaweka mti yake inaweza kuichukua na kuweza kutengeneza mbegu zake ili aweze kuwa na mazao ya hali ya juu. Mkulima, sasa nataka tuondoke hapa na tuweze kuingia kwa shamba ya huyu mkulima ili tuweze kuchukua sample ya mchanga katika shamba yake. Kitu muhimu sana ni kuwa ile sample ambayo tunapeleka kwa laboratory ama yenye tunapima ndio ya maana sana, ili tuweze kupatia mkulima mawaidha ambayo inafaa kwa shamba lake. Karibu mkulima, sasa tuko ndani ya shamba na tumeshachagua pale tutachukulia sample. Kitu ya kwanza huwa tunaangalia, hatuchukui chini ya mti, tunaenda nje kidogo ili tuweze kuchukua sample mahali pale mizizi ya mimea iko. Pia kuna zile na sehemu ambazo hatuchukuangi hii sample yetu, kama pale karibu na barabara ama pale watu wanapitia, mahali mchanga imeshabebwa na maji, na pia karibu na mpaka. Hapo tunaacha. So tukiesha chagua pale tutachukua sample, tunachimba shimo ya 1 foot kwenda chini, alafu tunakata upande wake. Tunataka kuchukua hii sample kutoka juu ya shimo mpaka pale chini kama venye nimefanya. Tumeichukua sasa tutaiweka kwa kifaa yetu ya door, ili tukitoka hapa tuende tuchukue kwa masimo zingine 7 na tuweze kuchanganya hii mchanga kabisa, ili tuweze kuwa na sample ambayo inasimamia hii shamba yote. Karibu tena mkulima katika kipindi yetu ya tatu na ya mwisho, na sasa tumefika ile wakati ya kupima mchanga, na sisi tuko na hii kifaa ambayo tunaita soil scanner. Hii kifaa ni digital na ni mzuri sana, sababu tukienda kwa mkulima tunaweza kupima mchanga tukiwa kwa shamba yake na tunampatia matokeo hapo hapo. Hii kifaa inafanya kazi pamoja na application yenye iko kwa simu ambayo tunasikanisha kupitia Bluetooth, ili tuweza kutumia application kufanya utafiti wetu tukiwa hapa kwa mkulima. So kitu ya kwanza tumeshashikanisha na Bluetooth, na ile kitu ya kwanza tutafanya ni kufanya ile kitu tunaita calibration. Na calibration tunataka kuondoa ile information yote ambayo ilikuwa hapo awali, kwa sababu tulikuwa tumepima sample nyingine ya mkulima. Sasa tutakuja hapa tuchukue tuwekelee hii kifaa yetu upande wetu ambao ni wa white, na tuweke machine on ili iweze kusoma na kuondoa ile historia iliyokuwa hapo.
na ikimalizia, na kama unavyoona hapa, machini inatuelekeza vizuri sana. Na ikimaliza hii stage, itapiga, itatuwekea tick hapa na ituambie tuweze kuenda kwa hiyo step ingine ambayo tutawekelea machini yetu katika upande wa calibration cup, upande wa rangi ya yellow. Naona hapa tumesha malizia, so tunapindua machini yetu, tunaiweka upande wa yellow, tunaangalia, tunaona kuwa imelingana vizuri na tuweza kuweka on upande wa scan ili tuweza kuenda upande wa pili. Na wakati tunafanya hivyo, ili kwa kuangalia muda wetu, tutarudia kwa ile sample yetu ambayo tulikuwa tumechukua. Kumbuka tulikuwa tumechukua hizi kutoka kwa mashimo kadhaa. Tutaichanganya vizuri kabisa, alafu tuchukue ile kiwango ambayo inatoshea kwa hii kikombe yetu. Tunaita soil cup, imelingana vizuri. Tuwekelee hapa juu, alafu sababu machini imeshatuambia hapa, kama unavyoona, tuende sasa upande wa sample. Tunachukua machini yetu, tunaekelea juu ya mchanga, na hii ndio inakuanga stage ya kwanza. Na hii stage tutairudia mara tano, lakini kwanza wacha tuiweke on, iendelee vizuri. Na wakati hapa inapofanya hivi, inaachilia miale ya mwangaza ili iweze kusoma ile kitu iko kwa mchanga yetu. Ichukue hiyo information vizuri na itume pia hapa kwa application yetu ili iweze kutuambia hiyo stage nyingine ambayo tutaenda. Naona sasa tumeshamaliza stage ya kwanza, so tunaenda ya pili. Tuondoe hii machine kutoka kwa mchanga, turudishe hii sample yetu tena kwa ile sample kuu ama sample kubwa, na tuweze kuchanganya tena vizuri. Tuchanganye vizuri na turudisha machine juu yake tena ili tuweze kuendelea. Na hii kitu hii step tutairudia mara ingine tano ili tuweze kupata ile average mzuri ya ile mchanga yetu ama sample yetu yote. Tumesha sasa malizia ile utafiti yetu, tumeenda stage zote tano, na sasa tunakuja sasa kuweza kuweka ile majina ya mkulima. So kitu ya kwanza tutaweka jina ya mkulima hapa. Hiyo kitu ya pili kingine tutachukua, tunataka kujua namba yake ya simu. Unajua siku hizi simu ni muhimu zaidi, tuweke namba yake ya simu. Hapo tena tutaweka ile saduku lake la posta, na pia email address. Tumalizie hiyo, tuende hiyo stage nyingine. Hapa ndio tunaweka sasa mambo kuhusiana na hii shaba yake. Na hii huyu mkulima, shaba hii ni block yake ya kwanza. So hapa tunaweka ni block 1 ambayo ni 2 acres. Na pia tutachukua zile GPS ya hii shaba ili pia ina hii tukichukua inaendaga moja kwa moja mpaka kwa ofisi yetu. Tunajulikana kweli kuwa tulikuwa kwa huyu mkulima. Tumemalizia hapo. Kitu ya mwisho ambayo tunaweka hapa, tunaweka ile mumea huyu mkulima analima, na tuko katika shaba ya kahawa, kwa hivyo hapa tunaweka ni shaba ya kahawa, ni ekabiri. Na tukifikia hapo, tuna sasa patiana hii data inaenda mpaka kwa cloud ili tuweze kupata ripoti sasa baada ya dakika tano. So kwa saa hii tutagojea kidogo hizo dakika tano tuweze kupata report ya huyu mkulima. Sasa report ndio hii ndio nafungulia sasa. Nataka tuione vizuri vyenye iko na tuweza kuisoma na kupea mawaidha huyu mkulima wetu. Na hii report tulisema mambo imekuwa digital sasa. So tunaweza mtumia moja kwa moja kutumia mtandao wa WhatsApp ama mtandao wa email, na aweze pia yeye kupata ripoti yake sahihi. Ukiangalia hapa kitu ya kwanza, hii table ya kwanza ambayo iko na rangi nzuri, inatuelezea vitu sita ambazo ni muhimu zaidi katika ukulima wowote. Na kitu ya kwanza ni ile hali ya acidity ya hii mchanga yake. Ukiangalia kwa hii mchanga, ripoti yetu inatuonyesha vizuri kuna changamoto kadhaa cha acidity, na kwa hivyo tukikuja hapa kwa vyenye huyu mkulima ataweza kukabiliana nayo, tutamuelezea vyenye atafanya. Kitu ya pili ni hali ya bolea, ile bolea ya ng'ombe ama ya buzi, ndio kitu ya pili tunaangalia kwa mchanga yake, na bolea inafaa kuwa ni ile bolea ambayo imeiva vizuri. Alafu tutaangalia vitu tatu zenye zinakuanga ni madini kuu
katika ukulima, na hiyo ni madini ya nitrogen, potassium and phosphorus. Na kitu ya mwisho ni ile uwezekano ya hizi madini kutembea na ziweze kufikia mizizi ya kahawa, na hiyo mizizi iweze kuzichukua na iweze kutengeneza mazao yake. Tukitoka hapo, tunakuja hapa chini, tunaelezea mkulima zile hatua ambazo ataweza kupiga ili aweze kuongezea mazao yake. Na kitu ya kwanza, tunaona tumesema kuwa hii mchanga yake inahitaji kitu tunaita lime, ambayo itapigana na ile hali ya acid, so ndio ataweka ikiwa kitu ya kwanza. Na ukumbuke kuwa lime tunawekanga wakati kuko na jua. Baadaye tunaweka pia pamoja, tunaweka manyua ama mbolea vizuri. Na kutoka hapo, sababu hii kahawa unajua ni mumea ambayo hatutang'oa kwa muda mfupi, inaendelea kwa miaka mingi. Kwa hivyo tutampatia mawaidha kulingana na wakati inatoa maua yake, ni mbolea gani ama fertilizer ni gani ataweka wakati huo. Tukimalizia hapo, wakati imetoa maua, baadaye inafuata kwa zile mbegu zake, na tunataka tumpatie mawaidha ni mbolea gani mzuri wakati hizo mbegu zake zinaanza kukua kubwa, ili aweze kupata quality mzuri na ikue na uzito mzuri. Ile kitu ya mwisho, tunataka hii mbegu ziweze kukomaa vizuri na ziweze kupata ile rangi yake nyekundu yenye inaonyesha zimekomaa kabisa wakati mmoja, ili mkulima wakati anaanza kutoa mavuno yake aitoe kwa shamba kwa muda wa miezi miwili. Kwa hivyo tutampea pia fertilizer yenye itaweza kutupatia zile madini zinafanya ikomae haraka na ikomae kwa wakati mmoja. Kitu ya mwisho, tukishamaliza kutoa mazao yetu, kumbuka tumeweka vidoda kwa ile mti, na pia tunaingianga huko ndani, tunataka kutoa zile matawi ama branches ambazo hazifai. Kwa hivyo tunaendelea kuongezea vidoda, tunafaa kulisha hii mumea yetu ili iweze kuponyesha hizo vidoda. Na hiyo ndio inakuanga stage ya mwisho, ili hiyo mti ijitayarishe kuzaa hii msimu mwingine ambao inakuja. Ripoti yetu bado inaendelea hapo mbele, na inatuambia vizuri, na unaona inatuchoreanga ile vitu ambayo huyu mkulima anaweza kuza kwa urahisi kwa ile shamba. Kwa hivyo kama tukiangalia kama hii shamba tuko nayo, tumeona hali yake ya acid iko juu, na anastahili kuongezea mbolea. So ukiangalia hapa, tunaona ndio huyu mkulima kuna vitu ambazo anafaa kufanya vizuri ili aweze kupata mazao kwa ile mimea ako nayo kwa sahihi, ako na kahawa, na ile mimea ingine anaweza kuza kama hataki kukuza kahawa. Kwa hivyo hiyo mambo yote iko kwa hii report, na tukitoka hapa tutaacha kama tumeelezea huyu mkulima vizuri namna na zile stages zote zenye atafuata, ili akifika mwisho hatua zake zote ataweza kupata mazao mazuri na aweze kuongezea pesa zenye anapata kutoka kwa hii shamba.